mwenyewe msupo kwa mwili ya na magusu bums basenga shosi mama kabendera inafanyika gama lipopote the craziest place ushaifanya ni wapi kwa kiti kwa neighbor chini ya mti kwa meza msituni yani kwa kichaka mafajem kwa kusama msiazi kujichanganya kwa bichi kwa chopa kwa lifti bichi ya soka ofisi ya bosu wako magotu na mpigisha bora ili wapamba yono utamu wa maisha ni Kenrazy mi mwenyewe lazima Jiombee vile hii world iko set up hata nikiwa poa lazima Jiombee hata nikishabonga na pasta nikirudi kwa keja lazima Jiombee hata mother kini show aliniombea na mshukuru but lazima Jiombee na besti ya kidali kuombea mi mwenyewe lazima Jiombee Papa Utrize mutoto ya mungu.